mbunge wenu wa jimbo gani? Nyenye mlimchagua kama mbunge. Sisi bungeni kule kama alivyosema mheshimiwa Aweso. Huyu ni bosi wa wizara hizi? Huyu ndio mwenyekiti wa kamati ya ardhi, mali asili na utalii. Kwa hiyo huyu mimi kama waziri, huyu ni bosi wangu. Alafu huyu naye naibu waziri na waziri wake wa mali asili na utalii, huyu ni bosi wake. Sisi wizara zetu serikali huwa tunaomba fedha bungeni, lakini hatuendagi kusema bungeni, tunaendaga kwa huyu mzee na wenzake. Huyu bwana akisema siwapi, basi hata mafuta kuja huku hatuji. Sasa huyu bwana ni muungwana sana. Pamoja na kwamba tumetumwa, lakini tumekutumwa, tumekuja haraka kwa raha kwa sababu ya uungwana wa mbunge wenu. Mambo haya amekuwa anayaleta bila ugomvi. Hamjamsikia bungeni amepiga kelele. Ametuomba kwa heshima. Ni mtu muungwana sana, na ndio maana na sisi tumelipa uungwana wake, tumekuja wote hapa. Kwa mtu wa kumshukuru hapa kwenu na kujua, mbona mambo haya hayakufanyika miaka yote? Si mlikuwa na wabunge hapa? Mbona hayakufanyika? Leo huyu ana nyota ambayo ameiwasha nyota, na mama Samia ameiona katuma hapa. Tumekuja. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana, lakini nyinyi wananchi mtajua namna yenu ya kumpongeza leo mwaka 25, msampongeza sana. Huyu ndo ametufanya tuje na sisi leo. Lakini tumejua kila tukikaa tukijifungia kila siku amekuwa anapiga kelele. Sisi tukimwambia mzee tutakuja. Sasa salamu zake mama akazisikia, mama akasema aha, nendeni mkatibu ugonjwa wa mwenyekiti wenu. Tumekuja kutibu ugonjwa huu. Leo bila shaka ukipima pressure ya mwenyekiti iko safi kabisa. Mheshimiwa mbunge oye. Tunakushukuru sana. Sasa ndugu zangu, nafikiri mmeelewa ujumbe. Ujumbe huu haufungulii nyinyi leo kwenda kukatakata mapori. Leo tumewatawaza wote kama askari wa hifadhi. Pale mlipo mbaki hapo mpaka tutakapokuja na timu yetu, tuseme tunawaongezea mpaka hapa. Na sisi tunataka kuahidi kwenu pale mlipo, hatutowabugudhi kuanzia leo. Ila nyongeza msubiri. Na ikifika siku tukakwambia bwana we, unaona hapa huu mto, rudi kidogo mita 200 ukubali. Kwa sababu tutakupa eneo jingine ambalo halihatarishi masuala ya mazingira. Sawa? Basi Mungu awabariki sana. Ngoja nimkaribishe sasa mheshimiwa mbunge wenu awasalimie. Lumbe oi. Mheshimiwa mwenyekiti na waziri wa ardhi na timu yako yote, nawashukuru sana kwa kufika Lumbe. Wananchi hawa wana kiu kubwa sana ya kuwasikiliza. Na hata news hapa wamelizika. Lakini nilikuja kwenye mikutano yangu ya kuwashukuru na kushukuru Chama cha Mapinduzi. Niliwaahidi, niliwaambia atakuja nani? Waziri. Atakuja waziri, si ndio hivyo? Tena nikamwambia nitamuomba waziri wa ardhi na waziri wa mali asili. Lakini mwenyekiti huyu akasema haitoshi, lazima alete na majembe yake ya kazi. Kaja mheshimiwa Aweso. Ulikuwa unafahamu hawa mawaziri wote nyie? Sasa nataka niwaambie kitu. Ukitoka leli pale kuna nyumba kidogo na mradi wetu wa kituo cha afya ulikumekwama. Kwa hiyo tuombe kabisa watakapokuja, basi sio mbaya, tutaendelea na ujenzi wetu, au sio? Lakini kubwa, mnaniruhusu nitoe zawadi kwa niaba yenu? Mnaniruhusu? Mheshimiwa Waziri, mimi na timu yako najua mko sita kwa hapa mliofika, lakini nimeandaa lita 10 ya asali. Kwa niaba yao naomba nikukabidhi. Wewe na wenyewe watachukua, lakini kwa niaba yao jamani, naomba nimkabidhi asali original mtani wetu ile. Jamani mmeona nimekabidhi. Zawadi yenu imefika. Haya, asante sana. Nakushukuru sana mheshimiwa waziri, nakushukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana kuchagua Chama cha Mapinduzi. Hamkukosea. Tusimame na Chama cha Mapinduzi. Asante sana.